Hujambo mtazamaji popote ulipo, karibu tukupashe yaliyojiri ndani ya siasa. Jina langu ni Eddie Max. Rais wa Kenya alisema anataka kufanya kazi na viongozi mbalimbali kutoka taifa la Kenya bila ubaguzi wa chama ili afikie mahitaji ya Wakenya. Aliongea haya siku ya Jumanne akiwa Ikulu pamoja na baadhi ya viongozi kutoka sehemu ya Nyanza akiwemo Mheshimiwa Jalango mbunge wa Langata. Ruto alisema anataka kuweka alama ya uongozi bora itakayokumbukwa miaka nenda miaka rudi. How are you? I'm good. Very good. How are you? Very good. Paulo. Okay. Very good. Haya ndiyo yaliyojiri kwenye siasa. Jina langu ni Eddie Max.